Nishangaa mkena tufurahi, maana tumeletewa habari njema itakayo kuwa furaha kwa watu wote. Na tunapompokea Yesu, tumepokea furaha, tumepokea uzima. Ndugu alipokuwa akituagiza ndugu Mbogwa, tuimbe furaha furaha. Furaha ni kwa wale waliookoka, maana wale wanamjua Mungu wao, wale waliompokea, wale walionyenyekea chini ya mguu yake, wale waliomtambua kama Mwokozi, wao ndio wanapata furaha. Na hiyo furaha ndiyo malaika anasema ya kwamba msiogope, maana siku ya leo nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Ni kwa wale wote ambao watakaompokea. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba sijui Yesu hakuzaliwa wakati ule, ni sababu kwa ajili ya winter, wale wakondeni hawangekuwa wanaishi, hawangekuwa pale wakilinda ng'ombe zao na nini na nini. Lakini nataka niwaambie kwamba hizi mambo haya ambayo tunayosikia ni sababu elimu imeongezeka. Hata Danieli anasema na siku hizo mambo yatakimbia kasi, nayo elimu itaongezeka. Kwa hivyo elimu imeongezeka, watu wanataka kuangalia ya kwamba ilikuwa hivyo ama si hivyo. Na basi wengi wanasema katika hali ya Europe na Middle East itakuwa ni winter, na kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuwa kule kondeni. Nataka niwaambie ya kwamba mwezi wa tisa nilifaulu kwenda nchi ya Jordan, na baadaye nikateremka kwenye bonde nchi ya Jordan ndio, na nikateremka katika Palestine, na nikaingia katika mahali Yesu alibatiziwa. Na jambo la kushangaza, wale watu ambao walikuwa kondeni na wale walikuwa kichunga ng'ombe wakati ule, hata leo bado wanachunga. Wengine wanaishi katika nyumba za mawe na wanaishi katika nyumba nzuri, wao wanaishi za hema, na niliwakuta na kondoo wakiwa huko. Na baadaye nikaenda sehemu moja ambao nilionyeshwa ya kwamba kukiwa na baridi sana, kuna mapango ambayo inaweza toshea hata hii roho nzima huko ndani ya pango. Na tukaingia kwenye kaburi moja ambalo ni kama lile kaburi Yesu aliwekwa, ama lile liliwekwa Lazaro, ambao baadaye nilifungwa mlangoni. Na nikakuta kule ndani kuna sehemu kubwa sana kondoo wanaweza kulala na wanaweza kukaa. Kwa hivyo kama Biblia imesema ya kwamba malaika aliwatokea kondeni, usianze kubadilisha na kufikiri haingewezekana, lazima wangekuwa ndani ya nyumba. Mungu anajua hali zote. Haleluya. Hata hivyo alikuwa amewatengenezea mapango na mahali ya kukaa, na wanaweza kukaa wakati winter ni kali, na wanaweza kutokea nje. Lakini jambo tunajua ni ya kwamba Yesu alipozaliwa, malaika aliwatokea wachungaji waliokuwa kondeni, na akawaambia nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Mbona inuliwe siku hii ya leo, ujumbe wangu ni juu ya furaha ya wokovu ambayo imekuja kwa watu wote katika jina la Yesu. Mbona inuliwe sana. Neno la Mungu limetueleza vizuri katika Isaia ya kwamba nao wale watakaompokea Yesu, wale watampokea Yesu kwa furaha, watateka maji katika vizima vya wokovu. Bwana inuliwe. Yaani yule ambaye Yesu yuko ndani yake, na yeye kwa furaha atakuwa akiteka maji katika vizima vya wokovu. Mambo haya yananifurahisha. Kumbe nikiwa na Yesu ndani yangu, ninaweza kutembea, maana nina uwezo wa kuteka maji. Furaha, nikiwa na furaha hiyo ya Yesu, naweza kuteka maji katika katika vizima vya wokovu. Maana Bwana wetu ametayarisha ya kwamba tutembee na furaha hiyo ikiwa ndani yetu. Na furaha hiyo ikiwa ndani yetu ina communicate na mwili yetu, ina communicate na mawazo yetu, inaweza kutuongoza na kutusaidia ili kila wakati tunateka maji, tunaweza kunywa maji kwa furaha kutokana na mizima bila vya wokovu, maana tunayo furaha ambayo ni Yesu Kristo ndani yetu. Bwana inuliwe. Amen. Kwa hivyo tunapoimba furaha furaha, ni kwa wale walio amini, ni kwa wale walio na Yesu, ni kwa wale wanaomwamini. Hii ni kweli, maana tunatembea na furaha ndani yetu katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Amen. Wani mtu akiwa na furaha isipokuwa ni hapa inaonyesha. Nikitulia hivi na nina furaha, unaweza kujua. Huwezi kujua. Na huwezi kupima kama iko juu ama iko chini. Lakini ukweli wa mambo, hata nikitulia nina furaha moyoni mwangu. Haleluya. Maana ninaweza kuvuta katika vizima vya wokovu. Bwana inuliwe. Ile imagine sasa. Si ninaongea na sina mic. Lakini ninaweza kuconnect kwa ile mashine.
Maana nina hiyo mashini. Wewe jaribu kubishao di hapo, utazikika. Yes. Haleluya. Wewe jaribu kubishao, ndio utazikika. Lakini mimi niko connected na ile mashini. Kwa hivyo nina uwezo wa kupaza sauti maana niko connected. Yes. Ukiwa na furaha ndani ya Yesu, ukiwa na furaha ya Yesu ndani yako, uko connected. Haleluya. Network inafanya kazi. Yes. Yeah, hata kama iko ni kama simu ikiwa kwa mfungo na ina network na haijakuwa off. Ukifika mahali na utumiwa ujumbe itaingia tu. Bwana inuliwe. Amen. Maana niko connected. Na mtu aliye na furaha ya Yesu ana uwezo wa kuteka. Kuteka ni kuchota. Unaweza kuchota maji katika vizima vya wokovu. Yes. Baada ya kumpokea Yesu na anaingia ndani yako na kuwa ndani yako. Na ile furaha ambayo ya kuzaliwa kwa Yesu iko ndani yako, una ule uwezo wa kuteka katika vizima vya wokovu. Bwana inuliwe. Amen. Na kiu ikija. Haleluya. Haleluya. Hakuna shida. Bwana tukuzwe. Tukunywa tu. Maana una uwezo. Unaweza kuteka. Bwana inuliwe sana. Haleluya. Lakini mwenye hana furaha, yule amekaukiwa na zote ni najaribu kujipanguza, maana kufikii kile ambacho kinaleta burudani. Bwana inuliwe. Amen. Lakini nashukuru Bwana Mungu wetu, maana tukiwa na Yesu, tuna Yesu ndani yetu na anatoa ile furaha ndani yetu, nasi tunaweza kuteka maji katika vizima vya wokovu. Bwana inuliwe sana. Haleluya. Mimi ni mchungaji, hata kama si mchungaji very modern, lakini ninajua ukiwa na ndama ambayo imekunywa maziwa vizuri, uwe na ndama ndugu, huyu hawa ni wachungaji ninajua. Ukiwa na ndama ambayo imekunywa maziwa vizuri, ambaye ana afya, ambaye amekaa vizuri, hata wakati jua imewaka namna gani, huyo ndama ukimwangalia kwa mapua yake inakuwa kama wewe. Amen. Na tunaangalia ndama yenye ina afya kwa mapua yake, unaangalia tu, hey, nataka niuziwe hii. Hii yenye ina matomazi haya yale. Maji maji. Maana unajua hii ina afya. Bwana atukuzwe. Amen. Wakati mwingine, how do we know ya kwamba una furaha ya wokovu? How do we know ya kwamba umetosheleka katika wokovu? It is the joy that you reveal outside. Hallelujah. Furaha ambayo unaonyesha kwa nje ya kwamba mimi nina furaha. Hiyo ndiyo inatuonyesha na huyu mtu. Huyu mtu ana Yesu. Yes. Huyu mtu ana Yesu. Na watu wanaanza kutafuta, kwani wewe mtu wa aina gani? Maana wakiangalia wanaona ya kwamba wewe umeloa baraka. Haleluya. Wewe umeloa utukufu. Yes. Furaha ya Bwana wetu. Furaha ambayo Bwana ametupa. Hii ni furaha ambayo imezaliwa ndani yetu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, maana tunamwamini Yesu Kristo. Nayo furaha ya wokovu inaingia na inakuwa ndani ya yule anayempokea Yesu kama mwokozi wake. Na ndipo malaika wakaja wakasema ya kwamba msiogope. Nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa, haleluya, amezaliwa mwokozi, mkombozi wa dunia nzima. Huyo ni mkombozi wa dunia nzima ambaye amezaliwa. Huyo ndiye furaha yetu. Na ndipo sisi tunarukaruka, tunakuwa na furaha, tunakuwa na hali ya kushangilia, maana tuna furaha ndani yetu. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba shida ni nyingi, matatizo ni mengi, mambo ni mengi yanatusonga, lakini ndani yetu bado tuna furaha ya Bwana. Haleluya. Amen. Mimi nilikuwa nafikiri zamani ya kwamba wachungaji, sababu ni watumishi wa Bwana, wanatembeleka, maisha yao ni kama wanatembeleka juu ya mattress. Yeah. Ni smooth sana. Sababu yeye ni man of God. Man of God. Na ukiwekwa kwa posta kama hilo unaitwa anointed man of God. M-O-G. Sasa ukijulikana wewe ni M-O-G, unafikiri ya kwamba maisha yako inatembea juu. Wewe mume, hata pasta ni mwanaume, hata pasta ni mwanadamu, hata pasta ni baba ya mtu, hata pasta ni kijana ya mtu, ana matatizo yake, lakini kwa furaha anateka maji katika vizima vya wokovu. Haleluya. Maana shida hizi zote zilizoko haziwezi kummeza, ni sababu ana uwezo wa kuteka katika vizima vya wokovu. Bwana inuliwe sana. Hivi vizima vya wokovu ndivyo vimetudumisha ndugu na dada zetu. Kama sivyo, mambo yaliyo dunia hii ingekuwa imetumaliza. Lakini sababu Yesu yu hai na furaha yake inakaa ndani yetu, tuna uwezo wa kuteka maji katika vizima vya wokovu, na tunakuwa washindi na tunaanza kuendelea. Haleluya. Kwa hivyo ukitutazama, unaona tunang'ara katika jina la Yesu. Haleluya. Siku moja mgumi mmoja alijulikana huko
huko kwangu ukambani. Na moja alipotembea huko aliambia Moi, Moi, Rais Moi, mheshimu ndugu rais, unaona nimeongoza watu hawa vizuri sana. Wamekula vizuri, wamekaa vizuri, hata wanang'alang'ala. Maana ali amjui, unajua kung'alang'ala? Ni kuonekana vizuri. Maana kama kumelemeta. Hii ndio wanang'alang'ala ni sababu alikuwa anataka kuonyesha rais ya kwamba amewaletea maji, amewaletea chakula, amewaletea shule, amewaletea hospitali, kwa hivyo wanang'ala. Kwa hivyo mtu